haijulikani kwa huu nusu nuru mucho achimu mpira lakini mtu ambaye yuko kwa nuru anacheza huu nuru mucho yaje kuleba bado mtu mwenye kwa kwa nuru ataenda kuona bado utaenda kule utaenda kwa nuru mfano wa nuru utakuwa fanao furani na wana afunye kwa nuru utamu fanao ukiona mafunja mwenye yuko fanao ukashangi utapika utapika mikono alikuwa nuru mfre hivi uko mfre kama ukasanga umuntu ngari mumucho unaona kutiko kwa nuru ukasanga hapo kinikani ni bado unaona kwenye anacheza kazi kazi anapiga kazi aje zepeta kumbina mungu eh akaona mungu kitu kuna kitu namwe mungu kitu asiye mtu anaweza kuoa karatasi mtu ata haleluya amen paulo anavuza ngo kudamnisha kweli nilijina ifunge bwana anasema tukiazali na matendo mabaya hali michezo ya mwishima kuna michezo ya watu wa giza na michezo ya nuru na michezo ya watu wa nuru eske mbona mucho ya jamaa eh mbona mko mimi muua jamaa kweli mtu wa nuru atasema mimi namuua Ijambo jimana yavuze ngo neno la Mungu linasema umuntu kore jaha habgazaga mu mucho muta naye tenda zambe aingie kwa nuru uzareba ni mpera amaza kiza la message utaona na ndugu ambaye amekwisha kwa nuru amaze kwa uume jima wakati anamaliza kwa nuru hapo anaruka moyo sa hata rudia ndani ya kanisa tunaingia kwa nuru tunasema mama naye atende yasione haleluya amen haleluya amen Ijambo jimana hano lili wazi. Neno la Mungu hapa liko wazi. Aliko ukora ibyukuri ni uza mu mucho. Ngibyo akora bigaragare ko byakorewe mu mana. Umuntu ukora ibyeki ibyukuri. Mutera yetenda ya hadi. Ni uza hehe. Dia naingia kwa Mungu. Dia naingia kwa bigaragare. Kama matendo yake onekane. Umini moyo wangu bigaragare ya Mungu. Matendo yenu onekane mbele ya watu. Kwa nyiza. Ya kwamba ni nyiza. Mtume bagira batu. Bahinduka. Iacha wanafanya. Nataka tukomeze gacheya. Acha tuendelee kitu. Tuje muri Luka. Kwa Luka. Onze 34. Luka 11 makumi tatu na ine. Onze 34. Luka 11 makumi tatu na ine. Na wage za tufashi. Kama umewasili. Heka leo umbe uko hana haja kutuki. Acha sikia kisa hapa kuna. Muombe. Mje kunyosa ayutege. Ndio yote anitazama. Ikawa na tumu mbili niji. Yesu. Sasa mwe sasa. witonde rero umucyo ukurimo utaba umwijima 35 unyoro soma 35 buri mwese yitonde atugiye ngo witonde rero witonde umucyo ukurimo utaba umwijima mama hapo 35 harabuze ngo buri munsi agirate unasema kila mtu yote ashe witonde aje munyenyekewa bwana mwitonde kujya mucyo wale ko utaba umwijima
Wihute kuko amasaha ari makeya. Ikimbiye sababu sana kidogo. Tujye mu gitabo cy'imigani. Kitabu cha mezani. 16:25. 16:25. Muzina rya Yesu Kristo. Hariho inzira umuntu yibwira ko ari nziza, ariko iherezo ryayo ni inzira z'urupfu. Sikia. Yo harizi. Eti kuna njia. Umuntu yibwira ko ari nziza. Mutu anajiza nini? Ni iherezo ryayo nzira. Lakini mwisho yeye. Kwani sasa yiji? Iyo ni mauti. Ariko wakize ngo umuntu aje gusamba natari kumva ni byinshi. Unawaza mtu anaenda kuzini na asikie ndira? Ariko ni nde usamba na byamugwiri? Nani ambaye anazini na yeye anamwangukia adhabu? Ni nde mwili la usamba? Nani inaangukia adhabu? Ni nani? Habari nalo. Hakuna mwenye nilisha wewe. Habari nalo. Si amuone. Ulicho wenda abagore bamwe. Wadada au wadada. Halo, nimekupinda. Kuna watu ambao wanabaka. Hapo ndio waliomjizani. Na kuna mmoja ambao anajileta. Huko hapo waje kukungika ndugu kamtaru wao. Hauwezi enda kuishi tu na mwanaume ambao si wako. Huko umusera basa kupenda ndio ni mungu. Kila yeyote. Na mabora yeye ndio mwana na mabora munzura. Mama bora natembea na baba bwana. Basi mama bora yale baba. Mama bora na mama bora. Baba bora naona mama bora. Anasema kweli nimeomba. Baada ya kataki na mzira. Baba bora naona njia kumpitia Yesu. Anasikia iko na kile. Aliko niende mfeo. Huko huo ni mbora kwa leo haraka. Naona yaka namkupatia bizi. Pia sasa kuja msere wa ndugu unaona? Ninaomba dada yako bibi yako kimona. Unga unashata nezo. Useme ndio. Unuko wakati bwana aka naenda kukunya soda na kukamata mkono unasikia fieri alikuja kwa ni bwana yaje imwelekeza wewe umeelewa wewe unaona ametumia soda wewe tumeuni hiyo hayakwisha kiwe mekuu ewe amepimwa na kaso eh natoka tumia soda ninde wabakie nani aliwahubiri pia unijibia msumbuko mpashao kule na hizo mwache bibi yako nini nani nani uko mmoja na kumpaka kuja ndio ndio na mimi jinsi unanitazama ilikuwa lazima nitembee naye na akaja kumuona arakujeni lakini naona angali Paulo Paulo anasema nikatulebe abakorinto wa mbere ibicikiwe ngoja tuone wakorinto wa kwanza sura mnaweza kuja jenda na numugore kila yeyote anaweza kutembea na bibi yake akajenda na nani anaenda na nani na escort na escort wake yuko ya numugore hata kutoka wakati natembea na bibi yako na shetani hawezi escort tuko sababu na escort kubwa
Unaona ndugu anazunguruka mkaritie. Alikunywa soda. Anakunywa soda. Alikunywa mikoma. Anakunywa magushera. Ayaza umugore leka tayari. Wakati anakunywa anakutana bibi yake na huzuni ameshinda njara. Aliko hapa sasa. Namu. Lakini na nyie wadada mali za barenge. Mungu awapiganie. Wakorintho wa kwanza sura 9 na aya yake ya kwanza. Mbese sindi umudendezo. Sindi nkumwa. Sinabonye umwami wacu Yesu. Namwe ndi muri umurimo wanje mu mwami. Niba kubandi nari nkumwa ariko kuri mwe ndiyo. Uko mwebwe ubwanyu ari mwe kimenyetso cyane kuba intumwa y'umwami. Ibi nibyo nire muza kubane. Ibi nibyo nemere ko kubane. Iyi nayo gitetea kwa nayo nishitaki. Sikia wana wafafreo na hana nishitaki. Iyi nayo gitetea kwa nayo nishitaki. Ijambe. Bese ni pelu ya kukunya mkuna kubayo, mkuna kubayo, mkuna kubayo, mkuna kubayo, mkuna kubayo, mkuna kubayo. Aha, tuza andani ya hali, tuza andani, tuza kula, nama kubayo. Aba kwenye miise, kitu ni nunga, mkukia tuja, nama. Kama wangina wa mitume, tukuna tembea nao. Tuza andani ya mbuko, nizini nunga zigenza na wende. Kumba, leke la, hallelujah. Amen. Kwenye kubayo, mkuna kubayo, mkuna kubayo, mkuna kubayo, mkuna kubayo. Oh,
Ungeenda kumbezi utraumuni. Kama ni nguo ya jail utaipata. Wadada ambao wanaosha miguu ya wanawake kwa wanaume wao. Mwinue mikono. Dada ambao wanaosha miguu ya Tunakomeza. Tutaendelea. Tuje muri Yohana. Tuende kwa kitabu cha Yohane. Ibicumi nane mirongo itatu n'umwe. Sura nane ya Yohane na makumi tatu na moja. Hari abari aha ngaha muri asambure. Kuna watu ambao wako mahali hapa mkanisa. Bafaraba. Na hawajaishi pamoja. Hata abana ambao si watoto. Hukumu. Alimo. Wao ni watumwa. Hakuna abana. Si wana. Huko ni imba. Ila ni watumwa. Imba kama hivi. Mtumwa mnamjua? Ni kijana. Ni mtoto mwana haramu. Ni mwana haramu. Mwana kajira. Mwana haramu ni mwana ambao hana baba yake. Mwana kajira ni mwana haramu mama yake. Akawali kule hatani wao. Analelewa fasi nyingine. Nitekeleze huko na mwana utaru wao. Ona wakati na mlea mtoto ambao. Yako zikosa. Kama anatenda kosa unamupiga tu kidogo. Anakuwa hukumu mtasema na mjaji. Anakuambia unanipiga umenisaa. Sikuwa tu kama nimezaa. Sibika hapo mtasema wala mjaji. Unanipiga umenisaa. Umanani mimi nakutamwewa. Nane makumi tatu na moja. Nuko Yesu abwira abayuda bamwemeye ati nimuguma mu jambo ryanje muzaba bigisto banje nyakuri. Nani muzaba? Namwe muzamenya ukuri kandi ukuri niko kuzaba bantu. Ukuri niko kuzaba. Baramuriza bati. Nimuguma mu jambo. Mukikuwa nani ane? Muzaba bigisto banje nyakuri. Mutakuwa wafasi wangu wa kweli. Nani muzaba? Na mutajua kweli na mimi nitawatoa mtumwani. Hani muzamenye ukuri. Na mutajua kweli na nitawatoa. Baramusubiza. Kuko ukuri kuzaba watu. Baramusubiza watu. Ko tururu ryaro rwa Abrahamu. Tukaba tutarigeza kubura ari ntabwo twigeze nako kuba imbata z'umuntu wese. None uvugitimo tuzaba turwo. Ehe. Yesu arabasubiza ati. Ehe. Nukuri nukuri ndababwira yuko umuntu wese gukora ibyaha ari imbata y'ibyaha. Umuntu wese ukora iki? Muri aka bana tetesa ndiyo. Imbata ndiba mu rugo. Ntabwo bishoboka. Imbata ndiba mu rugo toko. Umuntu wese ukora iki? Aho kwenye nako nubwira ute? Ila mwenye nange. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Jamani tunaniambia mwandarasi zukuri. Neno la Mungu linasema nawaambia kweli. Hukumu huwezi kufanya jia. Mtu yeyote ambaye anatenda dhambi. Halima. Ni mtumwa wa dhambi. Ni mtumwa. Na mtumwa haishi nyumbani. Ukiwa ngwali jeuria sababu. Na kuambia kama unaingia ndani ya kanisa. Halima. Ukiwa mtumwa. Hautaishi. Ni mtumwa kama mrugo itee. Mtumwa haishi nyumbani. Ni lango huyu ute. Mwana wa mwenye nyumba ndiye anaishi. Unakoma kuzaa karibu. Haleluya. Mtakaje? Ndio kada hali bera. Anacheza hapa. Ndio kumbe ngafasha mgore wa watu. Unasikia ti kesha mekamata bibi wa watu. Kali yeye na yeye alirimba. Tena alikuwa na shida kidogo. Kuja mwabana nawe aliki. Kumbe mlikuwa naishi naye na ni mtumwa. Alirimba hata. Ni mtumwa. Kali mwene. Na si mwana wa mwenye Ibatanaki kuma murukite nuko wajirute mtumwa hawezi ishi nyumbani milele nuko waba warinjie muri uriba atari mwende ruko kamuza kuma babu ningia mwani mtumwa si mwana wa mwenye nyumba hautaishi ila ndio nasubira kesho tutarudi wite 30 nuko Yesu arababwira akagira abayuda baramwemeye ati nimuguma mu jambo ryanze muzaba bindi tobanze nyakuri Namwe muzamenya ukuri kandi kuri niko kuzaba batura baramubaza bati ko tururu byaro rwa Aburahamu akaba ari ntabwo twigeze na hato kuba imbata z'umuntu wese none uvugiye iki tuzaba baturwa Yesu arabasubiza ati n'ukuri n'ukuri ndababwira yuko umuntu wese ukora ibyaha ari imbata y'ibyaha ukora ibyaha umuntu wese ukora ibyaha ari imbata y'ibyaha imbata ntiba mu rugo iteka Ahubwo mere ngira ngo niwe urugumamo iteka. Haleluya. Haleluya. Amen. Haleluya. Tunasaba kugira utwaze tubaturwe. Inaomba kila sote. Bila kula kugira utwaze tubimata Yesu Kristo. Sema sote tuwe watumwa wa Yesu. Bila kula kugira utwaze kugira kubimata ibya. Inaomba tusikuwe watumwa wa dhambi. Bila kula utwaze tubaturwe. Ila neno linasema sote tutolewa utumwani. Huko ni matana kugumamo. Sababu
je wewe kweli mtoto wa Mungu uko wewe mwana wa Mungu nauliza kandi ndabaza wewe chunguza yenzu uone matendo yako kama inakubalia kuitwa mtoto wa Mungu wewe uko kwa byawe nibaki kwemerera mwana wa Mungu kama matendo yako haikukubalia nibya ibikorwa bya bitakwemera ugende hakiriko na uende ukingana kuko ntaburi mwene rugo sababu wewe si mwana wa nyumba ila wewe urijiingiza kwa sin ariko weho winjiye guherera guhisha haukuitwa urijiita habwo hamagawe wari hamagaye kuna mtu ambaye aliamini tangu zamani lakini bado hajabadilika hari umuntu wizeye guhera kera ariko na nisa atari yahinduka unakutana matendo yake ni yale yale tu ya giza ukasanga ibikorwa bye tunani byabe ndibyambere by'umwishimo haleluya amen twende katika Yesaya njoe muri Yesaya Yesaya 26 Isaya 26 mstari wake wa 5. Isaya 27 murongo wa 7. Zina ya Yesu Kristo. Inzira y'umukiranutsi n'ubutungana kandi wo utungana ni wo uyobora ukiranutsi. Inzira y'umukiranutsi n'ubutungana. Jera mwenye haki ni nini? Inzira y'umukiranutsi. Jera mwenye haki. Mwadilifu wewe. Mwakani wewe ujiramu. Wewe mwadilifu. Wewe utunga. Wewe mwadilifu. Wewe utunga. Wewe mwadilifu. Ni wewe mchana. Wewe unamuongoza Mungu. Kwa mtoto mwenye kwa hiyo mchana. Wewe kama si mwadilifu unamuongoza Mungu. Kama mtu ni pastor. Ni gumu ndio pastor. Hapo kwa utunga. Na anaweza kuwa ni mwadilifu. Kujia ngo abali pale yeye anasema apate kuongoza waadilifu. Chakula kwa kwa. Chakula kwa mtu kwa fungula kera harabaza kumunyabyaha nuko kama ta mutendere yaje umunyabyaha ngo ni wangu habaze aziga gukiranuka mu gihe cy'ukira hata iga utenda nuko wagiruke ari umwana wa Kristo izina rya ritari hata natendaje ni mwana wa Abrahamia na jina lake aliandika kumbe ngo cyo hata ishi umunyabyaha nubwo ubugirira neza aziga gukiranuka hagiye mu gihugu cyo gukiranuka aho azana hakorera ibyo gukiranirwa azana hakorera ibyo hasa tena ma ofisa bungani ba hapa baba nirukiza mwana hapa hata uzuri wa bwana ugo umunyabya mwenye zambi nuko wamuyobora mu gihugu cyaje hatu muongoza kwa inchi ya wadiri hapa nika gukiranirwa hata kuwa mwadiri hapa hakorera ibi yeye atatendea tu pale machafu umuti mwenye zambi umunyabya mwenye zambi hata zika gukiranirwa hata jifunza kutenda mwenyeongo cha kila lutu kwa inchi ya wadili na uka hakorera ibibi kusha ila tapatendea machafuko tu uzanda nebe harumu nishila mwenye sambre unaona tu kuna mwuta mbana ingenda niya kanisa sabo hike za yize haja amini uko ya haja mbeze jinsa li ingia ndani ya kanisa ni kwa kine ni vile vile harimu mimi mwai kwa matendo hana witeke ukitengeleza hiko unatazama matendo hai hakuna jamba ni atungie ngo neno linasema umunyabya mwenye zambi nubwo wamugirira neza ati mutendere na bazinga gukiranuka hata jifunza kutenda mema mwenye humo cha bakira kwa inchi ya waadilifu kwa sana hakorera ibibi atatendea hapo machafu uwo muntu rero yule mtu hago mucho kwa alikuwa mugera nuru haija mufikia hago kwa alikuwa mugera nuru haija mufikia aracyari mu mwishima na bugingo angali kwa giza hata leo habu yari yizera hajamini aracyarinda ata angali mutumwa haleluya amen haleluya amen reka mabwire ngo acha niwaambie bila sababu jira ngo twere gusanda babandi naomba tusifanane na wale twere gusana abo hanzu tusifanane na wainji ahubwo imigenera yacu ila mwenendo ye ioneke abo hanzu ionekane kwa wainji kuko turabera sababu sisi ni watakatifu Pastor arabikitegerezo cyacha bizu. Pasteli awe mufano kwa waamini. Hari tunaweza kubegura ni pastor. Mara mapita watu waseme huyu ni mtumishi. Aliko haruze abantu wafanye mtiani ya pastor. Wakati anapita waseme huyu ni yule pastor. Kilikuwa kile kufungisha watu mure. Mure. Ambaye anamalizia watu mukasho mkubisa. Uo azabali pastor. Yule tarata kwa pastor. Pastor anafungisha na pastor atafungisha waamini. Rone sina fundisha wanu akifundisha wanuze aloza yetu waamini takuwaje Haleluya Amen Haleluya Amen
ndasaba kugira ngo tube abana b'umucyo naomba tuwe wana wa nuru kandi duse n'umucyo tena tufanane na nuru kandi tugendere mu mucyo tena tutembeleye kwa nuru ijambo ryavuze ngo twari kugira n'umwijima na gakeye nasema tusikuwe na giza hata umubiri wacu wari kugira na gakeye mimi wewe tusikuwe na tashi hata kidogo ya giza au icha unegurani kwenye unaikala unatetana hauri kunde hakuna mtu mwenye na kandi mimi ndavuze ngo umubiri wacu kwa kugira iki tena kila akishi kana tuko hatugera neno la Mungu linatuambia mwili wetu usikue na giza mwili wetu kujivuni jema eti mwili wetu usikue na giza na kidogo. Haleluya, amen. Ndio nese jaribu sasa, jaribu wewe ni baba rahamu, uone kama umeitwa, wewe ni baba mtoro, uone kama umechaguliwa. Haleluya, amen. Ndio ngumu no azikumu chova maze kubane sasa mtu anajua kama na hataki kuamini nuru. Ariko yanga kuchumwe rongo ni haje yebusu. Anaona dimanche ndio anaingia mkono. Jari. Leka tulebeka tulipa mzungu. Wote tuone mkatolika na semaji. Tumaanza tulebe muri verbumu. Tuone kwa verbumu. Muri Yakobo. Yakobo. Yakobo, leo tuje gusoma. Yakobo. Tulebe hija kuri nani? Kuri reference. Yakobo. Yakobo ni nga kusoma hapa juu. Augusto. Barua. Barua Katolika au kwa watu wote. Lacha hapa. Kwa nini? Barua. Barua Katolika au kwa watu? Hii. Barua Katolika au kwa nani? Kwa ndugu Katolika na ngo kubantu bose. Ndio vile ndio hili ndio. Atumwe ko Biblia iandike. Bagaze muri Yakobo. Wakati alikuwa kwa Yakobo. Katoliki na mwe ngo barua Katolika. Katoliki na mwe ngo ibarua Katolika. Au kwa watu wote. Na ngo kubantu bose. Ndio ndio Katolika kuza kujiku bantu bose. Katolika inasemaje kwa watu? Tuone ni Katolika kwaje na huko yandike. Sasa tuone kama Katoliki natembea kama alivyoandika. Kuko bavuze ngo nurwandiko Katolika. Maana wanasema ni barua Katolika urwandiko ku bantu bose, barua kwa watu wote. Katolika muze ngwita Katolika nasemaje? Tunaanza tuzamuke ngache ya mu kitabo cyo kuva 20 upande kidogo kwa kitabu cha Kutoka 20 20 umuno wa mbere uturebe ubusobanuzi Kutoka 20 fungu la kwanza tuone tafsiri. Tafsiri wanasema hivi: amri kumi za Mungu. Usikiana tu kafita sema amri ngapi? Kumi za Mungu. Ni kiini cha sheria za Musa. Ni ngingo ya ngombwa ya mategeko ya Musa. Nguvu yake ya dumu katika agano jipya. Imbaraga za hayo mategeko 10 zimetimbaraga na mwisezerulisha. Ni kwa watu wote. Kwa watu wote. Yesu Kristo anaongeza shauli za injili yake. Yesu Kristo komeje inama y'ubutumwa bwe. Katika mtakatifu Paulo katika mashindano yake juu ya sheria ya Musa. Na Paulo sana sana alikuwa anashindana sana sana kupitia sheria za Musa. Acha hapo. Alikuwa anashindana juu ya nini? Ya sheria. Kuna amri na kuna sheria. Hari amatege koni mihamu. Amatege kuna amri. Hallelujah. Amen. Kuna amri na sheria. Hara amatege kuna amri. Ayungo amatege ko. Lakini amri. Ayungo ayo. Mnumu sasa nulisha kagi zimbarako. Na kwa agano jipya yalipata nguvu. Haruko Katolika lero ilavuka ngo amatege kutumi kavu. Lakini Katolika ilisema amri kumi zimetoka. Kukome nyunguka karibu bakuheleje sabato wakitambua kwamba iko wangetii sabato. Leka tukuko Katolika bose itangi ro kabiri umuro kwa kabiri mambo bibi mtaji yake ya pili mambo mbili mzari wake wa pili, lakini napenda uanze hapa hapa sabato. Wanasema sabato inabarikiwa. Sabato inakuwa nini? Inabarikiwa. Isabati haumujisha. Amena. Ni Katoliki wewe? Na pia natakaswa. Hamile shetwe. Asili ya neno hilo ila rejisho chapo katika lugha ya Kiebrania. Mujihebu